We hope the ginger, because the ginger is the first priority for these people of Same. When they will be produced in a good quality and a good quantity, they can save them for poverty alleviation. Mradi huu kwa kweli pamoja na changamoto, lakini pia unatusaidia kwa sababu tulikuwa hatujui kwamba hili zao linaweza kutunasua pamoja na changamoto za bei na nini na nini. Shaka tangari mkosh chapera siku. With crop is just like a human being and food. Taratibu za umwagiliaji watu walizoea kana kwamba ni mfereji labda wa kienyeji, mtu kila akija anajichukulia maji peke yake, basi pakawa yani pamoja na malalamiko. Sasa hivi tulivyoletewa msaada wa ngao, akawa ametuwekea utaratibu na kutuonyesha, kutuingiza seminar kwamba mnatakiwa muwe maji awe na mpangilio, mgawane pawepo na kamati, basi hilo ikawa kama ni changamoto kwa watu, lakini sasa hivi washaelimika, washalifahamu. They need to save the forest for the conservation in order to get water for irrigation. So these people have got some of the committees in water irrigation, as well as we have a committee in marketing, village market committee. Kumebadilika vitu vingi, hasa kwanza kwa wale wa wakulima wa kwanza, yani wale ambao wamefundishwa shamba darasa na shirika la Ungawa. Maana kila mtu tayari sasa hivi anamiliki sehemu ambayo si chini ya nusu heka ya tangawizi.